mujumbe wa kanguro na naangalia msana wako ndio wasemaje sasa hapa. Ni senator naangalia msana wako kuonda na naangalia kila sub county kidiana. Kiamba. Emudama kiamba wanduya. Niwe meza ukamba wenda u. Inganda. There will be a referral hospital in Machakos County. Otaundi tayato sangi kana kunda ngotume. Nyanise nesa, siambo siamba lele nile. Ukumba u na kielelo. Na yuve ngonya unonete lailwe ninguma. Na ngo isu mwene walo ningumi. Alama mwisi mamwita akiamba. Alama endete we wake wakutati amba imamwita anau. Na alama onawi wake maasi amo thama ni mumanyi. Na kegwa chunde kathia hasusu malaungu achucha winyivyo mumone wamba itu suluti nau suluti kiamba mudhama.